onyesho lililopita katika Panguso. Listen to me. Naondoka. Nikirudi nikute kadi yangu ya gari hapa ndani. Unless otherwise, labda umeamua kunidhulumu. Baba, umenipaka mafuta kwa ajili ya kuondoa watu mizigo ya dhambi. Mungu, ninamkabidhi mzee huyu kwenye mikono yako. Baba, ukamuhoshe kwa jina la Yesu Kristo. Na uvokuwa huna akili kichwani mwako, ukamleta Sonjo hapa nyumbani kwako. Kwa unataka ajue kama natembea na wewe au? Ukaniambia nikikupa 300,000 Vegas atashinda mechi ya robo finali, nusu finali na hatimaye ataitwaa ile ndoo ya washindi. Kipunje hatotawala milele katika hii eneo. Ipo siku, one day, Kipunje atapotea na kutakusimama utawala mwingine. Unasemaje wewe Faa? Unasemaje? Mbona nitokana sasa hivi, si ndio? Tumekuja na Panguso baba, tumekuja na Panguso. Tumekuja na Panguso baba, tumekuja na Panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi. Mama Panguso, haya twende Panguso. Mama Panguso, mai. Baba mweba mwana wao. Baba mweba mwana wao. Mai. Unanitibua, unataka kunitibua na utanipata. Hii sio behewa wala sio vyuma. Hii ni boti na hapo ulipo. Uko kwa bichi umetulia, hata habari upate uko kwa kwani nakupiga. Na kama ungekuwa kwa upepo ulipopiga sasa hivi ungekuwa umeshaondoka zamani. Kilichokuleta? Navumilia mama. Vumilia jina la mtu hilo. Umewanzito. Yeni lazima tunapokea michezo 900,000, si 800,000, 500,000. Umeshauri kubadilisha chumba mwanamke. Nikibadilisha nikipeleka Mbagala. Nyo. Hapa kifoki na nibana. Kilichokuleta? Jamani. Mama baisha tashuka basi shuka la Kimasai. Kuna mtu anakualika mmoja. Hapana kwa kweli hiki chumba mtihani. Tena unafunguaje? Na kimeo pia kimego. Kopi na pesa. Haya. Kama sio shamba kidogo wewe acha kuonga. No. Chumba. Mtoto naye jamani. Mtoto mimi mtoto simpendi, mimi nakwambia namchukia mtoto kutokana na mambo yake tu. Mtoto ana adabu hata kidogo, ana maneno mazito, maneno anaongea mazito, nakwambia sema mama alichonichamba ni cha kweli. Lakini we hivyo napata hela yangu nitengeze chumba nisitafute mwanamume kinyasi kidogo nikakionga nikapata ladha za pwani. Yaani nitengeze chumba mna wazimu hiyo kulala tu dakika chache tu nikiamka asubuhi. Mbona niache babu fanye yangu. Chumba nitakabati baadaye mpaka ladha zangu nikiona sasa hapa zimenikolea zimenitosha. Mwanangu. Na begi tena unaenda wapi? Mama, mwanao dharau zimezidi. Mimi niache niondoke nyumbani kwetu. Unaondoka cha usiku? Ujui swala la kuondoka wewe unaweza kuja kutuletea matatizo mimi mama yako. Jonijo na wewe mwenyewe pamoja na wewe ujauzito uliobeba. Kinachokuondosha hapa ni kitu gani mwanangu? Mama, mwanao jana alienda Vegas. Na mbaya zaidi alifika nyumbani kwetu. Na kilichompeleka ni kwenda kukutana na Sonjo. Mimi nimemuuliza tu, kitu gani kilichokufanya uende kule? Mbona unataka kutuletea matatizo upya? Ananiletea dharau. Malao, mimi sikutaki, achana na mimi. Mimi siwezi mama, nimeshindwa dharau zake. Jonijo kaenda Vegas. Ndio mama. Hapa kaongea, mimi mama tena, siendi tena kwa nani? Kwa Sonjo, siendi Vegas, siendi kufanya nini? Kaenda. Yaani huyu mtoto huyu mwanakulitafuta mwanakulipata huyu. Atavuna alichokipanda. Nisikize nikwambie cha usiku. Wewe nenda mwanangu. Mimi hapa radhi zote mwanangu mimi nimekupa. Nenda. Nashukuru sana mama. Hizi hapa funguo zako utamkabidhi. Wewe cha usiku.
Yaani leo kinachonishangaza, yaani wewe baada ya kunifuata nyumbani umekuja kilingeni kwangu. Haya, kula nini? Mimi leo mpaka kuja hapa na mambo mengi nasikia huko mtaani, imekuwa zogo, kila mtu akutaja wewe, wagombanisha watu. Ndugu yangu, nachotaka nikambie, acha huo utaperi. Utaperi sio nzuri, wewe wagombanisha watu, wadanganya watu. Weye, huu sio uongo. Ngoja nikupe siri. Mimi hapo unavyoniona mimi nilipotea miaka 5. Nilipotea kimuujiza, alafu nikarudi duniani. Nilikuwa ujinini huko. Hiyo mikwara yako mbuzi, mimi usiniambie. Unajua mimi nimevuka maji mpaka huku. Unajua mimi nafanya bara kule Zanzibari. Nilifanya bara kila mtu alinishangaa. Umevuka maji wewe samaki? Niliunguza nyumba tope lakini kuti za baki. Mimi sio mtu nzuri, mimi nimehifadhi vitabu humu. Kwa hiyo kitu nikikwambia, hebu acha utaperi. Utaperi si nzuri ati. Maalimu wangu, mbona wawa hivyo wewe? Unajua kama Mungu wapendi? Weye, mimi mwenyewe mshirikina vile vile. Mimi nishai kumloga chula, nikambebesha sufuria, katembea na sufuria hapa mpaka Kinondoni. Nyani, acha mambo yako hayo bana ya bunuasi. Kwa sababu wewe kwanza nitumbishi sana. Unajua jina lako Nyani, lakini pale mbele ukaongeza ngo Nyani. Sasa sikiliza nikwambie, usinifanye mimi nikasirike. Mimi sio mtu nzuri, usinitake kunikasirisha hapa, nikakufanya maajabu, nikatoa kalio lako nikalieka mbele. Usitake mimi nikasirike, nikaitoa saa yangu hapa ikaendelea juu hapa. Unajua mimi sio mtu nzuri, nachotaka kukwambia. Basi sikiliza. Acha kunikaidimie wewe shehe. Hautaka nikupigia albadili? Wewe usitishe wewe. Nitakuloga wewe ukitoka nje hapo unakuta nje hapo. Wewe, utaki kunikasirisha mimi hapa? Wewe waweza nilogamie? Wewe waweza nilogamie shehe wangu? Wewe waweza nilogamie? Wewe usitishe wewe. Wewe usinikasirishe. Takupiga kipanda uso. Wewe unajua vizuri mie? Unajua wanafuga pesa, wanafuga midevu. Jiangalie, tafuta kaza kufanya, sio soma swala ya kwamba kaka vitabu na ushirikina. Ngoja mpe kazi. Wewe katengeneze baga na nakufundisha baga utakuwa kupiga hela. Tengeneza baga wewe unaweka na nini? Kuzi baga mimi nakupa ujanja. Baga ile unataka na mwarovela, unaweka na mwarobaini kidogo na mlonge kwa mbali unapiga hela wewe, sio kazi za uganga. Sikiliza nikwambie, takugeuza bungo kila mtu akuchokora. Mimi mwenyewe nitakuchokora wewe. Nitakuchokora wewe Ngonyani. Unaacha uachi. Usinikasirisha nikaanza kukuchokora mie. Wal mushrikina fi nari jahannamu. Nadhani umenielewa vizuri. Kwa sitakurudie tena ya mambo. Unanielewa? Na maalim, mimi nitalifanyia kazi hilo. Fanyia kazi. Nimekuelewa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Yaani mtoto simpenda mchukia yule. Kwani bado unamchukia wifi yako? Namchukia kwa sababu mimi. Yaani unajua mapenzi yana raha yake. Anapokuwa mtu ndani, yaani kuna raha ya mapenzi. Sasa hivi umeona ukitaka kwenda sebleni kutaka kuchukia, yaani kokote na nafasi. Unaona? Yaani na ukimrudisha na kukataa arudi. Na kuacha sasa. Nishatimua arudi tena. Yaani kuwa na amani. Yaani hapo wewe ndo mama Ujerumani. Kweli? Mamuni nyumba. Asante. Kama umeenjoy. Nimeenjoy kweli. Kweli. Sikiza mpenzi wangu, usiogope. Twende. Usiogope. Twende. Gehazi, umekosa aibu. Yaani unatembea na mama na binti yake. Kumbe ndio maana ulitaka nihamie Yakuza ili ujinafasi na huyu mama wako, si ndio eh? Hivi kwa nini umekosa akili kiasi hicho? Alafu na we mama, kwani hujui kama huyu ni bwana wa binti yako? Sikujua. Basi nizima kamera wifi yangu tuongee. Wifi yako nani we mama mtu mzima ovyo? Chumba hiko ulicholala wewe na Gehazi ndicho anacholala binti yako na huyu shetani. Hili siwezi kulifumbia macho. Lazima sikujua ajue. Cha usiku. Wacha usiku. Nini zile? Wewe wangu. Yaani kumbe unatembea na mwanangu. Kalipe zangu. Kalipe zangu na utokeza. Mpenzi wangu, bwana tunaenda mbali. Wewe.
Kanipe nguo zangu na zangu. Mpaka ndugu yako ananirekodi hivi. Unataka watoto wangu wajue akijua watoto wangu nipata aibu mimi kwa watoto wangu. Naomba unisikie. Kanipe nguo zangu nakwambia. Naomba unisikize mtoto wangu. Tatizo liko wapi? Nakwambia kanipe nguo zangu. Wewe unawezaje kusema na mtoto wangu wakati unajua ni miti yangu unatembea gani naye vipi? Yaani unatuchanganya. Unakula kuku na mayai yake. Kanipe nguo zangu naondokeze mimi. Kanipe nguo zangu. Nisije kuvuruga bure hapa. Usifike huko. Nguo zile. Nenda. Hebu. Ulikuwa unataka unifiche hili swala. Nafikiri sitojua hata mara moja. Nimelijua sasa. Sababu mkubwa, hivi ni tatizo gani ambalo wewe unashindwa kunisubiri nyumbani? Tuje tuzungumze vizuri. Unanifuata huku uwanjani, unanizalilisha bi mkubwa. Angalia watu wanavyonishangaa mambo gani. Na wakushangae Jonijo. Uliwafanya sawa. Kilichokufanya wewe uende tena kwa Sonjo kitu gani? Wewe ulisema uende tena kwa Sonjo. Umeenda kufanya nini kwa Sonjo? Usichokijua wewe kitu gani? Wewe hujui kama mimi wamenifanyia mambo ya kiuni wale. Wamenichukua wamenilaza kule siku moja. Kinachokufanya wewe saizi uende tena kwa Sonjo kitu gani? Wewe ulisema kwa Sonjo huwezi kwenda. Hukusema hivyo. Hukuwaona walivyokuja kunifanyia biashara kwenye biashara yangu wamenimwagia, wamenifanyia ushenzi wa kunifanyia. Kitu gani wewe usichokijua? Oya, ndio nakuja. Sikia mama nakwambia. Ndio nimekosea. Mambo unisamehe. Unaelewa mama? Lakini kunifuata hapa uwanjani kuja kugombana mimi na wewe. Mimi mwanao, wewe mamangu. Tunapogombana mbele za watu hivi haifai mama. Unaelewa? Rudi nyumbani. Mimi nitakuja, nitakuelekeza vizuri na utanielewa mama. Sawa mamangu kipenzi? Naomba rudi nyumbani, sio vizuri kugombana hivi kwa watu. Nisikilize nikwambie Joni. Walikuwa wanakuweka pale ni cha usiku. Na hizo dharau zako na ndio maana cha usiku wameondoka. Sijui unanielewa? Mama, cha usiku ni mke wangu. Unanielewa? Na ninampenda. Nitahakikisha anarudi nyumbani. Sawa mama? Lakini hivi sio picha nzuri mama kuja. Sasa nisubiri uone. Mama Nisikilize. Begi lako hilo hapo. Nisikilize nikwambie. Kuanzia sasa hivi usikanyage tena nyumbani kwangu. Na kuanzia leo mimi sio mama yako tena. Tafuta mama yako mwingine. Kakaibu mwangalie mama. Angaibu. Angalia ukaibu mama. Aibu kakaibu angalia atanifanya mimi mama. Kwani mimi nakutembea na bwanangu. Mimi namuoa. Nakwambia sikubali sasa mimi namuoa mama. Haina haja ya kupani sisi tukatuzalilisha. Mama yuko wapi naweza? Yuko wapi mama? Sikatembea na bwanangu. Mama. Sema. Mwanangu mwenyewe sinakwambia tangu nimefika hapa. Sielewi naona nyota tu maandishi ya blue. Kapteni. Vipi tena mwanangu na mabegi? Kwema? Katepa. Nauma sana mwanangu. Alibi mkubwa akajua kila kitu kilichotendeka jana. Katepa. Yaani kaelewa kila kitu kilichotendeka jana. Haya. Afu kanifuata kaanza kuongea maneno ambayo mimi siyaelewi. Sasa sijui ndio anasema kwamba bibi mkubwa akifikia hatua hiyo amaza kwamba kwa anakuambia maneno sio ndo laana mimi sijui, lakini kanitimua nyumbani naambia hataki kuniona. Na kichwa niuma mimi zaidi bibi mkubwa ataniambiaje kwamba mimi sio mwanae? Yaani kwamba mimi anikataaje bibi mkubwa? Hapo anipaje mimi vitu mbele ya watu, anifukuzaje mimi mbele ya watu bibi mkubwa? Sema bibi mkubwa ujue kafika mbali sana mwanangu. Ila wewe usijali mwanangu, usilie kapteni. Kaza babu. Hatakiwi kupuuzwa. Kapteni. Bibi mkubwa lazima afundishwe jinsi ya namna kuwa mzalendo.
na atambue kuwa sisi ni Yakuza. Sisi hatuwezi kuwa wanyonge Katepa, hatuwezi kuwa wanyonge. Na kwa nini Bi Mkubwa anamrudisha nyuma kapteni? Ina maana wao hawaoni si jinsi gani tunaumia kuhakikisha Yakuza inasimama na kuwa sehemu yenye heshima. Wajunijo, don't give up. Don't give up captain. Yakuza ipo mgongoni mwako. Wewe wanangu, hii sasa inakatisha tamaa hapo, design na disappoint. Kwa wazungu wanazungumza kwa lugha hiyo hapo, hiyo mimi nawaambia manini. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Sini! Kakarachi. Nitakuua! Kakako uko wapi? Nitakuua! Kakarachi. Mimi adui. Super hiyo baba. Kelele za nini? Mimi sipendagi makelele. Ndio maana sipendagi cheze na huyu. Yaani huyu anapiga makelele tu. Wewe nimefunga super mara ngapi wewe? Cheza hapo baba. Gusa sawa tu. Super hiyo cheza hapo. Sitaki kucheka. Hey, dada, toba. Nifuate. Sasa brother, tunaenda wapi? Ndio kwanza nimefungua biashara kaka. Ulimbine wewe? Angukukonyolo sana une. Tangu ya mbele. Jamani nisaidieni ndugu zangu jamani. Kakara! Tangu ya mbele. Kama sawa. Nenda babangu. Nenda baba, nenda sawa baba. Nitakuwa. Nenda. Nitakuwa. Nenda sawa. Nitakuwa. Nenda sawa.
Sawa basi kipunje sawa babangu. Nenda baba. Nenda baba nenda. Nenda baba. Baba nalo ngumu yule. Yaani sura yake ilivyokuwa ngumu na roho yake, ile sura yake ile akitoa hizi nywele, akatoa hizi nyusi, alafu akatoa na ndevu hizi, anakuwa kaki ya mvilingo. Na yule sio bule, hapa kuna namna Gezi atakuwa amemfanyia yule baba. Kwani wewe hujui kama Gezi anatembea na mama Kipunje? Na mimi nahisi hilo ndo tatizo mpaka kaja kuchomolewa hapa. Hili lishathibitika hili? Babu wewe wapi? Gezi anatembea na mama Kipunje na wewe unasema anatembea kama vile anatembea barabarani mshikaji wangu. Afu kingine mimi nimeshamuonya zaidi ya mara 3 ndugu yako wasikilizi. Kwa cha kufanya mwache akavune alichopanda. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Usiseme hivyo. Yule Gezi ni swahaba wetu, swahiba kabisa. Bro, mama Kipunje unajua kama mama wangu. Ushalifahamu? Kwa hiyo mimi sikuwa upande wa Gezi siwezi kiukweli. Alafu kingine nitaka ufahamu kama ameanza mtaani kwenu na kina mama zenu huko, atarudi akimaliza huko ataenda kwangu. Akija mtaani kwetu kumbuka kuna mama yangu kule. Uanza ni kinini kitakachofuata hapo baada hapo. Bro, muache akavune alichopanda. Kidogo nahisi inaweza ikasaidia hata mamangu kule akaokoka. Yule rafiki yetu bwana. Sawa lakini hapana. Kwa hapo siko upande wako. Jielewe wewe. Yule hatuwezi kumwacha hivi. Sasa sikiliza, mimi hapa kwa hizi fuja. Hapana. Baadaye. Haya mimi acha ndegenge hapa. Manake yule jamaa alivyokuja hapa, leo ilikuwa inadunda. Leo inadunda hapa na ziba inadunda huku na ziba inadunda huku na ziba ikarudi maeneo yake. Hapa leo rafiki zangu ni machungwa. Binamu yangu nyanya, alafu na malimao haya najipiga barakoa hapa najisantalize na kula vitu vyangu. Atajua mwenyewe kwa masuala ya jioni mahesabu, shauri yake. Mama, naomba uniambie ukweli. Hivi sisi kweli ni wanao? Mama, naongea na wewe, sisi ni wanao? Mbona unatudhalilisha mama? Alafu bado nakutetea, unapaza sauti. Unajua ni kiasi gani umetudhalilisha bibi mkubwa? Hata kama ndio na mmepa makosa lakini ndo mnichangie. Na nichangie wote wawili kwani mimi ndo nimekosa nini? Na akija mwanangu Kipunje naambia kwamba nyinyi mmenichangia amani. Nyamaza! Nyamaza! Tena huyo Kipunje ndo balaa kuliko mimi. Mama sikiliza. Mimi niko kwenye nyumba hii kwa ajili ya heshima yako lakini mama umenikosea. Umenikosea sana. Mama umetukosea. Hivi mama, wakati unatembea na yule mwanaume, ukijua kama ni mwanaume wa mtoto wako, ukijua kama ni mwanaume wa binti yako. Haya. Okay, sawa. Inaweza kawa umeamua tu kufanya hivyo. Lakini yes, hata mimi kiumri hanifikii. Mama mimi niko kwa ajili yako kwenye hii nyumba. Mama umenikosea. Anichangia mande huko spendi na kwamba mwanangu akija namwambia namjua mtiti wake atakuchangieni mande atakuweni nakwambieni. Bwana muondoke mapema ndani ya nyumba hii. Mwenye nifanye mambo yangu kwa lazi yangu nakwambieni. Na ni bana tu kuzaa sababu. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi, tunapangusa na umasikini, tunapangusa na usaliti, tunapangusa ulevi, tunapangusa dhuluma, tunapangusa udangaji pamoja na ngono zembe. Tunapangusa madawa ya kulevya. Aiwe baba we baba, ai mama we mama, ai kaka we kaka, ai dada we dada,
haya twende Panguso, mama Panguso, haya twende Panguso,